tuombe alafu tuanze mkutano huu. Tunakuheshimu baba wetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya sherehe hii. Asante kwa sababu ya wini. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Najua tuko na furaha kwa sababu tumeshiba. Na tunashukuru kwa sababu chakula kimetengenezwa kwa wingi na kimekuwa kitamu. Naitwa mchungaji David Yetot. Huduma ni Pentecostal Praise Church katika shamba la Murukuiwa. Mungu awabariki. Kwa majina ni Reverend Mutai Elijah. Ni kasisi katika kanisa la ACK Diocese of Kitale. Na nahudumu katika parokia ya St. Stephen's Moist Bridge. Bwana awabariki. Kwa majina Barasa Emmanuel. Nahudumu pale Loret kwa huduma wa Christ for All People, lakini nyumbani ni hapa jirani. Mweze kubarikiwa. Ninaitwa Divina Mudai, Pastor Divina. Na hudumu katika kanisa la Zion Gospel Ministries. Be blessed. Abu Nuda Sister Beltrit. Ami ani se nikle sense to an SK. Kule merewet. Wabiyo ni haya tu. Imekuwa ni muda wa miezi miwili ambapo Jane aliniambia ya kwamba tutakuwa na sherehe ya msichana. Na kwa hivyo nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya siku ya leo. Nataka kusema congratulations Winnie. Winnie pia amekuwa ni rafiki wa karibu. Na Winnie pia nataka nikushukuru kwa sababu ya uamuzi mzuri ambayo umefanya. Lakini wewe umefanya uamuzi mzuri ya kuja kwa wazazi kuuliza wakupe ruhusa ya kwamba unataka kuondoka. Na hii ikienda pia kwa Winnie. Kwa sababu akina mama wetu wamefanya kazi mzuri. Wametushukulikia. Wametuchunga mzuri. Winnie, siku ya leo napenda kusema ya kwamba be that hard working woman. Na wale wenye wako hapa akina mama pia napenda kusema ya kwamba be hard working. Tunaelewana? Kwa sababu nyinyi ndio mtajenga boma ama muweze kufanya nini? Muweze kuibomoa. Kesho yangu Mungu. Na kesho yangu Mungu. Na kesho yangu Mungu. Kongoi. Leo. Hey. Hey. Oh baby. Chagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu. Aja mene gota mlegetio. Uyo yo. Demonstration. And here you
Nije ikata keki. Hii keki si keki tu. Imeundwa na vitu mingi. Nyumba wanajenga na vitu mingi. Hautajenga na kitu kimoja. Ukiweka ukikosa ngine nyumba haitaendelea vizuri. Angalia vitu mingi yenye utachengea nyumba yako. Niambie kama ni tamu. Ni tamu. Ni tamu. Hivyo ndio tunaambia yeye aende aunde nyumba yake. Talisha pia na marafiki na utalisha pia na wageni wako. Anapolisha mama, anapoambia mama yake kwa heri, mama yake amemchunga, kimwati gongo Jehova mu, hawa mukawe tako vitu kabrai. Sante sana wimi.
mungwe masista Para igo kaitan Mi yeo sen mama we Mi cheche no existe Oche menge y convite Nesto huevo mi gora Chamdulwe jeptaño Agita y tul jeptaño Mati uche jeplago Payagi chamagi cheque Mamani gumbo Llevo muren